Karibu katika channel yetu pendwa ya SAG Life Tech. Leo tuna mambo 10 tunayotakiwa kujifunza katika maisha yetu tunayokuwa tunayaishi kama sisi wanadamu ilivyo. Maana utambue kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanadamu na kiumbe kingine chochote kile kilichowezwa kuwekwa katika chini ya ardhi hii na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu aweze kumtambua kwamba ni kiumbe hatari sana duniani na ndicho kiumbe kinachopeleka dunia katika sehemu ya hovyo sana. Kiufupi, kwa sasa waga tunasema kwamba hii nchi hii ni ya hovyo sana. Sasa leo nimekuletea mambo 10 ya kuweza kujifunza katika maisha yako ya utafutaji ikiwa wewe kijana, mama, mzee, kwa rika lote tunaweza kupambana katika maisha ya utafutaji. Unapaswa kujifunza vitu vingi sana katika utafutaji wako kwa kuwa ndio nguzo pekee ya kuweza kukuacha wewe kuwa na Mwenyezi Mungu siku zote. Leo tunatakiwa kujifunza katika maisha jinsi ya kuishi na kila mtu hasa wakati wa utafutaji riziki zetu. Mambo ya kuzingatia katika utafutaji wetu ni muhimu sana. Yaani ni muhimu sana mambo ya kuzingatia haya. Jambo letu la kwanza inabidi tujifunze. Kuhusu utafutaji tunajifunza jambo lipi letu la kwanza? Jambo letu la kwanza unatakiwa kuwa na uteuzi wa rafiki wa kuambatana naye. Uteuzi wa rafiki wa kuambatana naye au rafiki wa kuweza kuambatana naye katika utafutaji wako. Siku zote tunapokuwa tunasema rafiki, sijasema marafiki. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya rafiki na marafiki. Sisi tunachotakiwa kujifunza ni kuchagua rafiki yupi wa kuweza kuambatana naye, yaani rafiki yupi wa kuweza kuishi naye na kushirikiana naye. Si kila rafiki anafaa kumshirikisha katika jambo lako. Si kila rafiki ni mwema kwako, wengine ni marafiki na ni wanafiki vile vile. Tambua rafiki wa kweli ana uwezo wa kufanya utafutaji wako kuwa rahisi sana. Yaani rafiki wa kweli anaweza kufanya utafutaji wako kuwa rahisi sana. Kivipi? Unapokuwa na rafiki wa kweli katika maisha yako, huyo rafiki siku zote ataweza kukushauri mambo mazuri hata pindi pale mkosanapo. Rafiki huyo hawezi kukutupa. Rafiki huyo atabaki pia kuwa kwako siku zote upande wako. Rafiki huyo pia ataweza kukusababisha wewe kuwa na Mwenyezi Mungu. Rafiki huyo pia ataweza kukutoa wewe katika yale mambo magumu sana unayokuwa unayapitia. Kwa hiyo chunga sana kuwa na marafiki wa hovyo. Sijasema kuwa na marafiki. Tambua kuwa na rafiki aliye bora katika maisha yako. Yaani rafiki yule ambaye hata saizi mkikorofishana hapa baada ya dakika 5 anakutumia message, wewe mbwa vipi wewe? Uko wapi? Mambo ni aje? Mwanangu kuna show 1, 2, 3 natakiwa kuifanya hivi na hivi. Huyo ndio rafiki wa kuweza kuambatana naye. Si yule rafiki ambaye kidogo tu anayekufuata kwa ajili ya riziki kupitia kwako wewe. Hapana. Jaribu kuwa na marafiki wale wenye uelewa mkubwa, wenye future, rafiki asiyekatisha tamaa, rafiki anayepambana, rafiki anayekutia moyo. Maisha yako nadhani utafutaji yatakuwa simple sana. Lakini ukasema kwamba ukawa na marafiki wale ambao kidogo na 2000 mmeenda kula bata, kidogo na 10,000 mmeingia sijui usem gani kula starehe, hao marafiki sio wazuri. Kwa sababu siku nao kuona kosa wao uzima simu zao na kukaa kimya kabisa ili kukuona je utafanya nini. Ndio wale watu ambao wanasubiri uweze kufeli katika jambo lako ili waweze kukucheka. Na utambue kuna rafiki anayesubiri katika jambo lako uweze kufeli ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo kuwa makini sana. Jambo la pili unaotakiwa kuzingatia ndugu yangu ni mke au mpenzi wako. Yaani unapokuwa unahitaji kuoa au unapohitaji kuanzisha mahusiano kwa upande zote mbili, ya mwanamke au ya mwanaume,
Jaribu sana kuchagua mpenzi wako au mke ambaye yuko sahihi katika maisha yako. Unajua vijana wengi sana tunajikuta tukiingia katika mahusiano ambayo sio kabisa. Unakuwa na mpenzi au mke yule ambaye sikukusupport kwa lolote lile. Ni kwa sababu tu alikupenda kwa kuonekana tu na muonekano wako jinsi ulivyo, jinsi unavyokuwa unataabika, jinsi unavyokuwa unajitupia mitupio nini, mingao nini. Na akakubali kuishi naye kwa kutambua kwamba hayo maisha nao kuona nayo ndio utakuwa nao siku zote hivyo. Lakini ikawa sivyo. Tambua sana mke au mpenzi ni watu ambao wanaweza kuchangia sana katika mafanikio yako. Pindi pale tu mpenzi wako au mke wako unapokuwa unadondoka, anakutia moyo na kukuambia kwamba endelea, koma, usikate tamaa, nyenyuka. Lakini yule mpenzi ambaye kila jambo unalolifanya na uliona kama ni scam, yani ni jambo ambalo si sahihi, ni jambo la kuibiwa, ni jambo kama unafanya la kitapeli, ni jambo sijui kama la namna gani, ndugu yangu, kaa mbali sana na mtu wa design kama hiyo. Usiweke sana naye malengo kwa sababu atakupoteza. Hata siku moja utakapoingia naye kwenye ndoa atakuwa ni vile vile, siku umeteleza kidogo atasema nilijua tu hauwezi, nilijua tu unaibiwa, nilijua tu. Kwa hiyo mtu wa siku zote wa nilijua tu, hebu kaa naye mbali sana, kwa sababu si watu wazuri sana katika maisha yako ya utafutaji. Kuwa na wale watu ambao wako strong. Leo umepoteza 100,000, umepoteza 2,000, anakuambia kwamba usijali, utaipata, endelea kukomaa, kesho au utapoteza. Utaipata, usijali, endelea kukomaa, kesho kutwa utaipata. Si mtu yule wa kupoteza shilingi 5,000 anakusema kuanzia asubuhi mpaka jua linazama kwamba nilijua tu wewe ni nuksi sijini na nini. Katika maisha hayo huwezi kutoboa, kwa sababu hata kama ungepata kikubwa ukasema ufanyie jambo fulani, utashindwa tu. Ni kwa sababu unakuwa una clashiwa sana na support na mtu wako sana wa karibu. Kwa vitu kama hivyo vitambua sana katika uteuzi. Jambo la tatu, achana na marafiki. Achana na marafiki, jambo la tatu. Nimekuambia jambo la tatu, achana na marafiki, sijakwambia uachane na rafiki. Nishakwambia katika pointi yetu ya kwanza kuwa rafiki na marafiki ni watu viwili tofauti. Marafiki siku zote huwa wanakuwa ni zaidi ya mmoja au zaidi ya wawili, ambao kila jambo unalokuwa unalifanya wanakuwa wanakusubiria mgongoni waone ni kipi utakachokifanya ili kusudi na wao waweze kukifanya. Yaani ni kipi utakachoweza kukifanya wewe ukafanikisha na wao ili kusudi waingie wafanikishe. Sasa achana na watu wa design kama hiyo, kwa sababu si watu wazuri sana. Kwa hiyo muda mwingi wanaweza kawa na kupiga mawe na kukusogoa nyuma. Kwa watu kama hao achana nao marafiki. Muda mwingi watu kama hao wana dalili hizi hapa. Wanapenda sana story nyingi za madem madem. Wanapenda sana story nyingi za bata bata. Yani story zao nyingi sana ni za kwa ajili ya kumsema, kukaa kwa ajili ya kusema watu fulani. Ah, fulani bwana, fulani akafanikiwa, alitoa ndagu, fulani bini fulani hapa ni kwa Freemason, fulani bini fulani yule aliua mzazi wake. Hao ndio marafiki, tabia nyingi sana huwa hivyo. Pia ukiwa hata na 1,000 ukasema kwamba na buku hapa, atakwambia mwanangu tununue energy, mwanangu sijui tununue kiloba, tununue nini, sijui kijogoo, sijui kuka. Ndio jinsi marafiki walivyo. Pindi pao utakapokuwa hauna, basi na wao kukimbia. Na hao marafiki wakati wa shida ndio waweza kuwatambua. Muda mwingi kila utakaye mpigia atakwambia mwanangu niko busy sana, mwanangu niko na kiasi chonachokihitaji, lakini sio muda mrefu nimetoka kufanyia 1, 2, 3, ungesema tokea mapema. Ogopa sana kuwa na kundi kama hilo la marafiki, ni kitu kibaya sana. Jambo la 4 ni heshimu kila mtu, hata wale wasiokuheshimu wewe siku zote. Unachotakiwa wewe ni kuwaheshimu tu. Kivipi? Siku zote binadamu huhitaji heshima. Nadhani kila mtu kwenye swala heshima hapa, kila mtu huhitaji apigiwe saruti. Epuka sana kupewa heshima, kwa sababu heshima huwa zina unafiki. Heshima huwa zina vitu vibaya sana. Kama utatambua mtu anakudharau, mtu hakuheshimu, mtu anakunyanyasa, wewe hautaki kumrudishia hivyo vitu, endelea kumheshimu tu.
endelea kufuata heshima yako. Mwache yeye akudharau na wala usimnenee kwa kumwambia mwanangu mbona uniheshimu, ndugu yangu hebu tena niheshimu, nipe heshima yangu. Hapana. Heshima yako alionayo wewe ni Mungu pekee. Mwanadamu ana heshima yote ile kwako. Kutambua sana katika heshima unazokuwa unazitaka, atakaweza kukupa heshima ni Mungu pekee, kwa sababu unapokuwa unahitaji heshima kwa mwanadamu. Leo hapa naenda kumwambia rafiki yangu, mwanangu wewe uniheshimu, nipatie heshima yangu. Atanipatia, lakini inakuwa sio hile ya zati, inakuwa ni ya kejeri. Itakuwa ni ya kejeri sana katika maisha yako, na utasemwa sana naye katika maisha yako. Kwa hiyo ogopa sana kutomheshimu kila mtu. Ogopa sana kuitaka heshima. Usinganganie heshima isiyo stahiki kwako. Heshima ya kweli uja yenyewe, wala pasipo kufosiwa. Leo hii kuna mtu anayenidharau, lakini leo hii kuna mtu anayeniheshimu, na tena kaa na kiwango kikubwa kuliko yule anayenidharau. Kwa hiyo tambua kwamba tunaishi kwa kutegemeana, lakini heshima ifate mkondo wake, na pia heshima usiweze kuivunja kwa kila mtu, na pia heshima usiitake kwa kila mtu. Yule atakaye kuchukia fresh, atakaye kudharau fresh, ambaye hatokuheshimu fresh, wewe ishi maisha ili mradi tu una Mungu wako, mambo yako yataenda. Kwenye utafutaji zingatia sana vitu hivyo. Kuwa na moyo wa kusamehe, jambo letu la tano, kuwa na moyo mwepesi wa kusamehe. Kusamehe kwa haraka tunamaanisha nini? Always tunapata changamoto nyingi sana katika utafutaji wetu. Vikwazo ni vingi, vijembe ni vingi, matukio ni mengi sana, lakini kama utakuwa una moyo mzito wa kusamehe, au kama utakuwa na moyo mgumu wa kusamea, au wa kuchukua muda mrefu kusamea, baba itakura kwako, mama itakura kwako, dada itakura kwako. Unachotakiwa ni kujifunza ni kusamea haraka iwezekanavyo, ili kusudi mambo yako yaweze kuenda sawa. Tuchukulie tu kwa mfano, mfano ulio hai tu. Upo zako kanisani, upo katika vikundi vya kwaya, makanisa yetu ya sisi ya magitaa na kuimba. Tunakuwa tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa kutumia vyombo vya kupiga. Tunakuwa tunazidiana sana viwango vingi sana katika upigaji wa vyombo. Na tunakuwa tuna vijembe vingi sana, ingawa bado tupo tunasali. Tukija bado kwenye maisha yetu ya utafutaji, hata kama ungekuwa unabeba zege, kuna vikwazo vingi, kuna mauzi mengi. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu mgumu sana wa kusamehe, itakura kwako, kwa sababu utashindwa kufanya kazi na watu. Na siku zote utambue maadui ni wengi, ni wengi, na kila siku tunaishi nao. Sasa uwezi kuwafukuza maadui katika kazi zako. Itabidi tuishi nao hao hao maadui. Utabidi uishi nao hao hao majambazi katika mafanikio yako, usiweze kufanikiwa katika maisha yako. Na hicho kitu kinachohitajika ni kusamehe, kuwa na moyo wa kusamehe, ili kusudi mambo yako yaweze kwenda haraka. Hautaki kuweka figisu na vinyongo katika moyo wako. Jambo la sita, usikubali ushetani ukutawale katika maisha yako, ndugu yangu. Usikubali ushetani ukutawale katika maisha yako, ndugu yangu. Mpe Mwenyezi Mungu nafasi yake, kama ilivyotuandikwa, vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mwenyezi Mungu mpeni Mwenyezi Mungu. Usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja, yani kuna ushetani huku Mwenyezi Mungu. No, utakosa. Utakosa. Sifa zisikureweshe. Yani usikubali kabisa ushetani ukutawale. Siku zote kubali Mungu atawale maisha yako. Kubali Mungu akuongoze katika utafutaji wako. Kubali Mungu akufanyie lile alitakaro katika maisha yako. Na kuna riziki zingine, si lazima ukazipata katika umri unaokuwa unahitaji. Vitu vingine vinahitaji uvumilivu, upore, hekima na busara pia. Hivyo vitu vyote utavipateje? Hauwezi kuvipata kwa shetani. Ni lazima utavipata kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi una miaka 20, una miaka 30, una miaka 40, hujapata gari, umepambana sana. Kama utamshirikisha tu Mwenyezi Mungu, hata uzee wako pia utakuwa mzuri. Usitegemee kusema kwamba hey, na miaka 30, miaka 25 sina hata gari, sina hata kiwanja, kwa nije nipate pesa nikiwa na miaka 50, mbona nitaishi maisha ya taabu sana? Hapana.
Mwenyezi Mungu anaweza akakupa maisha ya siku moja ukaishi hayo maisha ukayaona kama umeishi maisha milioni duniani. Maisha ya siku moja tofauti na maisha ya shetani. Shetani anaweza akakupa miaka 200, lakini hiyo miaka 200 utakayoishi ukaona kama upo kwa bonge la jehanamu, tena moto ambao hujaizimika muda tunakuunguza. Kwa hiyo jaribu sana kumshirikisha Mungu katika maisha yako, katika utafutaji wako wote. Usikubali sana masuala ya ushetani. Ushetani ya kuendesha katika utafutaji wako. Vijana wengi sana tunapotea katika vitu kama hivyo, kuwa na tamaa sana, kuwa na vitu vya kishirikina. Utambue duniani hapa una mwenzako. Kesho umeniona mimi nina gari zuri, nina nyumba nzuri, nina maisha mazuri, nina pesa ya kutosha benki. No, usizitamani. Tafuta vya kwako, pambana, Mungu atakusaidia. Lakini pindi utakapoanza kuvitamani vyangu, ndipo hapo shetani huanza. Jambo la saba. Jambo la saba, kumbuka mtu pekee atakaye kuwa na wewe siku zote, wakati wowote, nyakati zozote maishani mwako. Huyo mtu ni Mungu pekee. Hakuna mtu atakayeweza kuwa katika na wewe vipindi vyote vya shida, la mateso, majuto zaidi ya Mungu. Hata mzazi wako pia kuna wakati tu huwa atakunyanyapaa, atakunyanyasa, atakufanyeje, atakukejeli, atakusema, lakini Mungu pekee ndiye atakayebaki kukuinua wewe, atakayebaki kukutukuza wewe, kwa sababu ana kusudi na wewe, ana nia na wewe, ana jambo zuri na wewe, na ndio maana akakuleta katika hii ardhi yake na kukufanya wewe kuwa mtawala katika hii dunia. Kutambua vitu vingi unavyokuwa unavifanya, jua kwamba kuna mtu nyuma yako anayekusaidia. Kuna Roho Mtakatifu anayekusimamia. Anakuongoza katika mambo yako. Kwa hiyo jaribu sana kumjua Mungu kuliko sana vitu vingine. Jaribu sana kumheshimu Mungu kuliko vitu vingine. Maisha yako utafutaji yatakuwa mazuri sana. Usimsadiki sana bosi, ukamsadiki sana mkuu, ukamsadiki sana sikilaisi, ukamsadiki sijui nani, yani mambo wengi tu, yani watu wakubwa, ukamsahau Mwenyezi Mungu. Kumbuka raisi yuko pale kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka huyo anayekuongoza ipo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe alimwomba Mwenyezi Mungu, kamtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio maana yuko pale. Sasa kwa nini wewe ushindwe kumtegemea Mwenyezi Mungu, na wakati ya siku zote yupo nyuma yako? Na alisema utakayefanya kazi utakipata, ambaye utafanya kazi utakipata. Kwa kila mtu hata akipata kulingana na utendaji wake. Kama utamuomba Mungu sana, basi utakuwa na Mungu sana. Kama utakuwa mtegezi sana, basi na hivyo hivyo Mungu itakuwa kwako ni mtegezi sana. Kwa jaribu sana maisha yako kuyaweka mikononi mwa Mungu. Kila jambo liwe katika mikononi mwa Mungu. Usikurupuke ndugu yangu, utafutaji ni mgumu sana. Jambo la nane, tambua kuwa huna mwenzako duniani. Tambua kuwa huna mwenzako yeyote ule duniani wa kufananishwa na wewe zaidi yako wewe mwenyewe. Yani mwenzako hapa duniani ni wewe mwenyewe. Hauna mwenzako duniani. Iki kitu kinaharibu sana vijana wa sasa. Nimepitia mitandao mingi ya kijamii, katika research zangu nimeona vitu vingi sana. Vijana wanajisahau sana. Wanajisahau sana. Wengine wana print t-shirt za kusema toka magetoni. Sijui nini, mwanaume sijui 1, 2, 3, kijana 1, 2, 3, amka sijui nini, watu tuna mipunga, tuna mishiko. No, my friend, hauna mwenzako duniani hapa. Mwenzako duniani ni Mungu pekee, au wewe mwenyewe pekee. Na ndio maana nakwambia hakuna azitambuaye rangi za kinyonga zaidi ya yeye mwenyewe pekee au muumba wake. Na wewe binadamu ndio uko hivyo hivyo, hauna mwenzako duniani. Kwa nini mtu akuzoofishe katika utafutaji wako? Amepata 20,000, kapata 100,000, kajiposti TikTok. Toka magetoni, sijini na nini, pesa 1, 2, 3, kijana, sijikiwa na demu wako hapa mjini, tutakuchukulia. Kuna vijana tuna pesa tu mjini hapa, tumekaa tu,
hatuna kazi za kufanyia hizo hela. Kwa hiyo mtunze sana mpenzi wako, mtunze sana mke wako, tutakuibia. Kapambane. Wahi ya kuambia hivyo, ya kutishe. Ndugu yangu, usipambane kwa kushindana. Fanya vitu vyako mwenyewe kwa kutegemea akili yako mwenyewe, kwa sababu kifanya kwa kushindana itakula kwako. Hauna ndugu yako, hauna ndugu yako, hauna mwenzako duniani hapa wa kufananishwa na wewe. Utakaporuhusu tu ile nafsi ya kusema kwamba hey, mbona fulani ana miaka 20 na mimi na miaka 28 sina kitu, yana kitu, itakula kwako. Itakula kwako. Utapoteza mwelekeo kabisa. Tambua kwamba yule anayekwambia kwamba leo na milioni 5 ananua pombe siji za shilingi ngapi, siji anarusha hela kwenye makumbi ya starehe siji ya nini, afa anakuambia toka magetoni. Nirimbukeni tu, ni upuuzi. Ni upuuzi. Kwa sababu kuna watu wengi wenye pesa na hawajulikani katika hii dunia kwamba wana hela. Ila kuna watu wanaojitoa na kusema wana hela, huku ikiwa kuna watu ambao nyuma yao wana pesa chafu kuwazidi wao. Na ndio maana siku zote kwenye maisha, kumtambua mbaya wako ni ngumu sana. Kwa nini? Muda wote unakuwa unaishi nao, unakuwa nao. Kwa hizi kauli za toka magetoni, siji kijana tafuta pesa, kijana mwenzangu isikusumbue. Wala isikufanye wewe kuwa chizi kwamba kwa nini yule anacho mimi sina. Focus katika maisha yako. Kama ulikuwa unauza, ulianza na mtaji wa 100,000, endelea na mtaji wako wa 100,000. Hipo siku Mwenyezi Mungu tu ataubariki mtaji wa 100,000 na utakuwa milioni 1. Hipo siku Mungu ataubariki mtaji wako wa 200,000 na utakuwa bilioni 2. Usifatane na wale vijana ambao hujui pesa zao, kaingia tu, yani kaingia chimbo karudi tayari maarufu, kaingia chimbo karudi tayari maarufu. Umaarufu pia sio kazi sana kuupata. Ila ku maintain ule umaarufu, ubaki nao kuwa maarufu, ndio kazi. Kwa hiyo hata yule anayekwambia leo ana pesa na kwambia toka magetoni ni fara tu. Kwa sababu hauwezi kuwa na vitu kama hivyo. Mwenye mtu mwenye star zako akasema kwamba eti yo kijana anaoshinda magetoni sije 1 2 3 1 2 3. Kiukweli tu unachotakiwa kijana ni kufanya kazi kwa bidii. Tambua uwepo wako. Ijali sana familia yako. Maisha yako yataenda, lakini usijifananishe na mtu mwingine wa kusema kwa sababu ukiingia TikTok unakutana na vijembe hivi na vijembe hivi. Hapana, hivyo achana navyo. Tafuta tu pesa kwa amani. Jambo la 9. Tambua kuwa jambo lako. Tambua kuwa kwamba jambo lako. Tambua kuwa jambo lako wewe mwenyewe ni siri. Na ni siri yako wewe mwenyewe. Usiyafanye mambo yako hadharani kwa kutaka kusifika na watu wengine. Yaani leo na milioni 5 nimeipata tu dakika 2 hapa. Ndugu yangu, nakimbilia TikTok. Wanaume tunatafuta pesa, vidume tunatafuta pesa, umri mdogo tu tuna pesa za kutosha, sijini no, no my friend, utapotea. Ukisha kuwa umejitambua, hakikisha kila kitu unachokifanya wewe kinaendana na matendo ya watu wengine. Kwa sababu mimi napokuwa naipata hiyo pesa kwa wakati mdogo, na kuja kumwambia rafiki yangu mwingine kwamba umeona wenzako tunapambana tu kidogo tunapata pesa kama hivi, cha kwanza tu simsaidi. Nakuwa na mharibu kisaikolojia. Hawezi kupambana, atakuwa ananiwaza muda wote, yule jamaa amefanyaje paka katoboa, jamaa kafanyaje paka katoboa. Hakikisha mambo yako, ndugu yangu, ndio umefanikiwa, umefaulu, nini maisha wayaoya. Basi mambo yako yafanye kuwa siri, kwa sababu kila mtu akitaka kuonyesha mambo yake itakuwa mbaya, hii dunia itakuwa ya ovyo sana. Jaribu sana kukipu vitu vyako bize. Yaani sio kila kitu cha kuona kishow off tu. Vitu vingine tunabidi watu ndio wakusifie. Sio kwamba ujisifie mwenyewe, inabidi tu watu wakusifie. Na utasifikeje? Ukisha kuwa na Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu, vitu vyote vitaenda sawa. Na jambo letu la mwisho la 10 tuweze kumalizia. Usiruhusu watu wanaokatisha tamaa katika maisha yako, my friend. Iki kitu ni muhimu sana katika vitu vyote ambavyo vimeongelewa. Usiruhusu mtu kukatisha tamaa katika maisha yako.
Kuna watu wengi wamekuwa ni mabingwa sana kukatisha tamaa watu. Kuna watu wengi wamekuwa ni mabingwa sana kukejeri watu vitu wanavyovifanya. My friend, hivyo vitu achana navyo, kwa sababu kama utakuwa na marafiki, utakuwa na rafiki ambao kila jambo unalolifanya kwake anaona ni scam. Yeye anaona ni jambo ambalo halifai, ni jambo la uongo. Mtu kama huyo achana naye, kwa sababu amekuweka kwake kama chambo. Anaijuaje kuwa ni scam? Anaijuaje kuwa halifai? Anataka hicho kitu kifanye yeye, akishaona kwamba mbona yule pale hajaenda sawa, haja ya kusema. Kwa mtu kama huyo achana naye. Watu wanaokuwa wanakatisha tamani, watu wabaya sana. Kwa hiyo ni huyo wanavyosema kwamba mchawi na mtu muongo ni watu wa kuua. Pamoja na mtu anayekatisha tamaa na yeye ni mtu wa kuua. Katika maisha yako ukifungua masikio sana kuyasikiliza ya watu, utapoteza katika focus zako. Kuna mwingine tu anaweza akaja atakukatisha tamaa, akwambia ndugu yangu 1 2 3 wewe mbona mke wako iko hivi na hivi, wewe mbona uko hivi na hivi na hivi. Watu kama hao epukana nao sana, kwa sababu ni wakatishaji tamaa sana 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 katika maisha, na wanatia uoga. Mwingine anaweza akakwambia ndugu yangu unamtaji 2000, unamtaji 2000, unaenda kufanya nini mjini, utafanyia nini kijijini? Hiyo pesa si bora tu kaweke tu kwenye 1 2 3, anakutajia vitu vya ajabu ajabu ambavyo haviwezekani. Kama una mtaji wa buku unataka kuuza karanga, shika sufuria lako, endelea kuuza ujugu. Usikatishwe tamaa na mtu yote, usikubali kukatishwa tamaa na kiumbe chochote kile duniani. Wa kukukatisha tamaa ni Mwenyezi Mungu tu, pale atakaposema sasa mwanangu, kazi niliyokupelekea duniani imetosha, naomba uje huku fanye na huku. Ukiona sana una watu wengi wa design kama hiyo, wakatishaji wa tamaa, epukana nao. Epukana nao kwa sababu hawana msaada wote ule kwako. Hawana msaada wote ule kwako wewe, zaidi tu ya kukatisha tamaa. Mara wewe umeolewa na yule, sijui utaenda kuishi maisha magumu, mara wewe umetumia pesa hivi kuendelea kuza hivi. Yaani ni watu wasikuwa na maneno vya ajabu ajabu sana. Mara wewe sijui kawezeshwa na huyu, mara yeye hapana, vitu kama hivyo achana navyo. Yaani ukiona marafiki wa design bora, ni bora basi ukabaki tu ukawa huna rafiki, kwa sababu maisha pia bila rafiki yanawezekana. Kanseli marafiki wote wa design kama hiyo, baki na rafiki yako mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Tunamzungumzia Yesu, yule mtoto wa Mwenyezi Mungu aliyokuja kutukomboa kwa njia ya msalaba. Hapa kikuwa rafiki yako, huyo tu anatosha, atakupa amani, atakupa faraja, atakupa kila jambo unalotaka. Pale unapokwama, atakunyenyua na kukuambia kwamba endelea. Si unakuwa na mtu yule ambao ukijikwaa tu kidogo kidondoka, anakuambia tu tulijua tu. Yaani ndugu yangu tulijua, tukua tunataka tu tukusubiri kwa sababu wewe ni mbishi. Tukataka tusubiri tuone mwisho wako. No, hapana my friend. Watu kama hao epukana nao. Asante sana kwa kufuatilia fundisho letu hili hapa la vijana katika utafutaji wa maisha yetu ya kila siku. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kushare, pia na kutoa maoni yako chini hapo, yani kucomment, na kusambaza kwa watu zaidi waweze kujifunza kupitia sisi na kujifunza kupitia utafutaji. Tutakuwa tuna mwendelezo wa darasa hili. Hili mimi niseme ni darasa ambalo ndo tunalianza. Tutaanza hivi, tutakuwa tunafundishana, pia tutakuwa tunapeana ushauri ni namna gani kijana anatakiwa kuishi, si tu kukurupuka kusema kwamba toka magetoni, sijipambana, siji watu, kuna watu wana pesa hapo tu hazina kazi za kufanya. Wasikupotoshe my friend. Kama unaamini kama katika uvuvi utatoboa, kwa mali ya uvuvi. Kama unaamini katika kuchimba madini utatoboa, kwa mali ya. Kama unaamini katika mziki, kama unaamini katika jambo lolote lile, kwa mao usikatishwe tamaa, bali tu komaa na kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi hili jambo. Asanteni sana kwa kutufuatilia na asanteni sana kwa kutusikiliza. Karibuni.